Show your love for the talented one and only Kevin TT. DJ Kata. Character ya kwanza ya mkisi ni violence. DJ, tuwele kazi. DJ Kata. Character ya pili ya mkisi ni kumultitask. Violence na nduru. Tuwele DJ. Obe! Obe! Thank you, DJ. No jom to akawaida ki watch movie. Oh, my name is Kevin TT and I come from Kisii. Kuna kitu inaitwa kusahau, memory lapse. Kwetu hiyo ndio inakuwa the biggest problem. Sisi watu kwetu kazi ni kusahau. Siku ina nimekaa sitting room vizuri hivi babangu akaingia. Hey, Kevin. Hey. Kuna kitu nimesahau jikoni. Oh, enda uniletee kifunguo huko jikoni. Mimi nikakimbia jikoni. Kufika jikoni nikasahau. Alinituma nini? Nikarudi nikamwambia daddy, nimesahau kitu ulikuwa umenituma. Babangu akaniangalia hivi akaanza, "Mimi nimeongea na wewe leo?" Ama umeanza kuvuta bangi? Like kusahau, at least kusahau. Kusahau wengine ya shule ilikuwa mbaya. Mr. Ogeta alikuwa anakuja mbele yetu anatuambia ni mwalimu, our deputy, Kisii School. Alikuwa anakuja anatuambia, good morning school. Good morning once more. From today, nobody is going to talk in Ekegusii. If I find you talking in Ekegusii, I'll kill you. In fact, yango nyo lewa ukuwa Ekegusii na habaseko uwake iwoko. Na habaseko uwake iwoko na wenaye ukumi. Alafu wanafanya mistake na uliza mtu wako mbele. What have I said? Teacher, you have said if you find anybody speaking in Ekegusii, utamchapa, in fact, you will, in fact, yora mwako moserio mwake hivyo ugochi. Ni kama tukiwa watoi, ukipewa uji. Au kuwa nataka kupewa uji, ulikuwa unashikwa. Miguu inaekwa, miguu yako inaekwa katikati ya miguu ya mamako. Mikono inaekwa nyuma. Anakani, nikama anakupiga ngeta. Anainua mdomo yako. Anainua mdomo yako, alafu anaanza kukumwagia uji. Wewe unangangana kukataa, lakini bado anakumwagia. Unaenda kungangana, anafungua tunnel. Unaenda kufanya, ndio unaimeza mingi. Anamaliza kukupea na kuachilia uende. Unaenda ukilia. Lakini kuna watu wabaya. Mtu alikuwa anaenda akilia. Anarudia hiyo kikombe anaichukua. Anyway, Kenya unajua kila kitu kienda kununua, lazima ufanywe testing. Ukienda kununua simu, lazima uja mawasimu achukue, aone ya kuambia, simu inafanya kazi, iko sawa. Unaenda nayo. Ukienda kununua kiatu, lazima ufitu, uone kama inakutosha. So na try kuimagine kama hiyo kitu ingekuwa inafanyika kwa kila kitu. Hata watu wakuuza nyaunyo na rungu. Nyaunyo mia. Unamza, bro, kuna testing? Testing iko. Lakini sasa uzuri, sio yeye ndiye anakufanyia testing. Wewe ndiye anakupatianga hiyo nyaunyo unamfanyia testing. Anakupeanga hiyo nyaunyo unaitumia kubagain. Namuuliza anakupeana. Namuuliza hii nyaunyo ni pesa ngapi? Bro hiyo ni 800. 800? Sawa, lala nikuwekelea. Analala unamwekelea. Iko sawa, nitakufanyia 700, iko sawa. 700 hii nyaunyo, nyaunyo umetoa kwa taya 700. Unaniuzia nyaunyo 700? Chwa. Bro hapana, nitakufanyia 200. 200? Nyaunyo umeokota 200. Mimi unifanyia enda chini. Bro zizi. Nitakufanyia so. Nikipata pesa nitakutafuta. Asanteni sana Nairobi, wananiita Kevin TT. Wapi makofi ya Kevin TT.